ولا عليهم الحبسوين متعنتين وانا شرفت الاله ان يشرفوا وان مش وصوب حسين اله هاي البحيو ولا عليهم هرت وحنوين ما انا نقول لانه دوغان رايلا ودينغا انا نعود اوي دي سينو عود كين مسينا يسان عود كيس مسينا يسان ماما كروا عود كين مسينا يسان انا غنا عود كنسي اوكي سلامنا السلام عليكم السلام عليكم مركبة رايلا توشا ماما كروا توشا اسمي توشا اسانتيني سانا haya mheshimiwa senata mkono namna hii anaitwa Ibrahim mkono namna hii mkono namna hii sasa nataka kualika bana time bana uite mkutano yako hii ni ya rais ya president bana haya atakujua kuja marka tumekuja kuomba kwa unyenyekevu. Nataka mjitokeze tarehe 9 ikifika mpigie kura kwa baba na mama. Msisahau hiyo. Kwa hayo machache Raila Tibim. Raila Tibim. Raila Tiara. Mama tosha. Kalonzo tosha. Salamu alaykum. Raila tosha. Mata tosha. Kalonzo tosha. Nyerere alisema tuchague mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi wote. Na mimi naona yule ambaye atakidhi matarajio ya wananchi wote ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Bi Martha Karua. So nataka tarehe 9 ikifika msishikwe na kiwewe. Msibabaike. Nataka mweke kwa hiyo debe mchague rais Raila Amolo Odinga. Na kwa haya machache nawashukuru asanteni. Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Salam alaykum ya wajar. Salam alaykum ya Habaswein. Salam alaykum ya Habaswein. Sasa baba tutaimba kia kijaluo. Tutasema achel ario adek pam. Kendo mpige mkofi. Achel ario adek pam. Your excellency, last election I was a candidate. Na kwa sababu Junet amezaliwa hapa, mama yake tulikuwa tunasomba pamoja, alituambia tumchague baba. And that's why, despite all the problems and resistances, you got the vote from Ujia South. Na sasa kwa sababu umeleta Martha Karua, ako na wewe, tunakuhakikishia kwamba, hutatafuta kura katika area hii, tafuta kura kwa Kenya nyingine. Utapata kura ya kutosha, kwa sababu uko na Junet hapa, uko na msichana yetu nitwa Martha Karua alikuwa kwa DP, ambayo tunampenda. Kwa hivyo, hii kura yote ya area hii, Wajia West, Wajia South, wote leo wamesanyika hapa na watakupatia kura. Kwa hayo machache, Raila tosha. Raila tosha. Mama tosha. Mama tosha. Achel ario adek pamo. Kendo tosha. Dakika moja. Habaswein, assalamu alaikum. Azimio tosha. Baba tosha. Mimi nataka kuwaeleza tu moja. Katika nyumba yetu kuna baba na mama. Simjua hivyo. Popote kuna baba na mama, kuna haribika chochote. Tafadhali tarehe 9 ikifika, baba na mama wa hii nchi wako na sisi hapa leo.
Baba Tosha, Mama Tosha. Santeni sana, thank you very much. Aya. Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Deko Nur Ali, mgombea uchaguzi wa tikiti ya upya. Dalili ya mvua ni mawingu. Watu ya wajia sawa, salamu alaikum. Mimi niko na historia na baba. Mimi mkaji wa Kisumu. Nimejua faida na the benefit of the people of Nyanza. Wametu accommodate mimi na ndugu yangu. Mimi mtu ya Kisumu. Niko na historia na baba. Nilimwambia siku ile baada ya handshake inatakikana baba 2022 simame. Anyway, ako tayari, simwombi kura. Nawaomba, nawasihi munipigie kura baba. Dalili ya mvua iko tayari. Ukachaguliwa kura yako iko tayari. Nawaombea, nawaomba munipatie kura niwe MP yenu ya Wajia South. Salamu alaikum. Wa salamu alaikum. Mtu wa Kisumu akikosa kura ile asimame Kisumu Central. Haya, wasere takuja dakika moja tafadhali. Ukikosa kura hapa usimame Kisumu Central. Habaswein, Habaswein Tivim, Baba Tivim, Dr. Hassan Tivim, Salel Tivim, Ibrahim Sheikh Tivim, asanteni sana. Haya, sasa nimeambiwa kuna wazee wawili ambaye wataongea on behalf of the community here. Mzee Abdullahi Hirsi na Ali Abdi Ogle. Salamu alaikum. Ya Habaswein, salamu alaikum. Mabi anti, tuka soka suwe inama. So tuka inantura nama. So ayat ka anti utagabal. Reyla ju, reyla tosha, reyla tosha. Mama tosha, Kalonzo tosha, taretisa, atutake kusahau kura ya baba. Ni sawa? Asanteni. Asante sana. Wapi mzee ya pili? Wapi, acha mzee onge. Salamu alaikum wa Habaswein. Wa hawayi odaygan maanta noo imaaday Raila. Wa odayga u soo dagaalay arrinta la yiraahdo devolution. Oh man, the governor wa gamna, waha gamna deputy governor, MCS, neka uso dagaalay, wa odaygas, marka odaygas, re wajar saad makaamne, re Habaswein makaamne, maamada karua, ayadar waha wa ya gabadda re Habaswein, mashruu badan bay kentay, ayadar adat horrimar uso dagaalay, second liberation ka dadka heeros ku waayay ayadan waan qaadna Soomaa ya tatu your excellency the right prime minister we are very much indebted to you because of your struggle for this country and for the democratic process ya mwisho Sisi, mimi ni chairman ya Chamber of Commerce. I am the chairman of the Chamber of Commerce. And I think this is about the third liberation. Third liberation is about the economy. And with your leadership and Karua, I think we shall be liberated economically. And we pray you sail through the presidency. Yamwisho. Uyu kijana Junet, his mother comes from this village. Your Excellency, this young man's mother comes from Habaswein. We have gone to school together with her. If he is with you, Sirkali ya baba, sisi tuko ndani kabisa. Asanteni.
Haya, sasa nataka kualika wageni wale wamekuja na baba kutoka nje. Kwanza waje tukue na women rep. Anaitwa Mheshimiwa Fatuma. Kuja mzee. Kuhiko Mheshimiwa dai uliko. Salamu alaikum. Habaswein juu. Raila juu. Karua juu. Kalonzo juu. Salamu alaikum. Mimi the fifth niko na maneno machache. Sitaongea kuhusu kwangu. Itaongea kuhusu watu wa Jia South wanataka vitu kadhaa. Wanataka watu wa Deep District wanataka piping water from Habaswein River to border Atalehel and Deep. Hapa nimeandika memorandum chenye wananchi wa Wajia South wanataka. Wajia South wanataka pia split of their constituency. Tunataka constituency tatu. Tuko na almost 62,000 voters. We are the highest in Wajia County. Landmass, we are 52,000 square kilometers. Pia tunataka mega dam in Lagbohol, Dif, Burder, Ibrahim Urey, and Rejabula. Pia tunataka ma district sub counties kada. Tunataka Rejabula sub county, Burder sub county, and BMLO sub county. Hii memorandum nitapatia kijana yako tafadhali, ama nikupatie wewe direct, na mimi utanipatia kura inshallah. Lakini number one kwanza upatie Raila, alafu nipatie mimi. Asanteni sana tafadhali, nataka nikupatie hii memorandum. Tunataka constituency tatu, na tunataka kupeleka maji Deep from Wajia, from hapa hii river ya Habaswein, na Burder na Atalehel. Asante sana. Bwana umevaa kama muhindi bwana. Badan Norway ku qabo koranisa marisirisa muhibadan Norway ku qabo koranisa marisirisar kamuguina Allah masalkiy kala sida marqan Allah kumutallaha murmur tokiyo sida mirihi limanta kumiraha muhibadan Norway ku qabo koranisa marisirisar muhibadan Norway ku qabo Nisan marisirsar kamuguina Allah masalki ikale sida malakan Allah kumutsalaha murmur tokiyo sida mirihi limanta kumiraha. Oh my god, it's DJ Price, STRYC. Chanadai habibi gay hususi gurret bak alan chadi hadaydat kinsa hadik sant markaba husha ural ayn tichanadai habibi gay hususi gurret bak alan chadi hadaydat kinsa hadik sant markaba husha rubi chahay hadafa siyo qalbi gada ku xarto fiid dada biig ya habara xidira isu nafti xariibante xidira ka dhaqeen miyaan xamdiye allah to qasoo xulay xadiye chaxay ka xasiray insaha qalgahay xagaaga xoojiyo kabado xumaan rubiye chaxay xadaafa siyo qalbi gada ku xarto fiid dada biig ya habara Thank you.
تهيري نعب كي قدير شا ديق مستحي قدير قيقي دوكسي الروح ذا دير شي حادوجا من قلبي قي قدوجا ديري نعب كي قدير شا ديق مستحي قدير قيقي دوكسي الروح ذا دير شي حادوجا. ويلاش الله ينا يا مال عدل الله والله ينا يا واد مغسل اكتين صماها ما دعي دون تمرد بكوي هران والش كيدا بتجي حدودك والله فوري ديف والله فوري لبايا والله فوري مندارا والله فوري بولحا مال كسرنا والله فوري حدود دادا سفا صماليا اي كينيا دعضا لبيع مشتري وقالو إلا كولبيو إلا مال كسرنا والله فوري مي مغليسان واد مغسان صماها وحاك الله دقاتان وحد كلا دوغاتان جناد بجناد بالي سوغا ميل اوردا ما غرناي وحا كلا دوغاتان اسبدل بادعي دونا هرور مر رسمي بايمان دونا ان شاء الله انغنا وان لا سكونا نينكا والان او مسلم كان نعب او سومالدا نعب او خربان او دينت اسلام كان نعب نينكا سيت عود كيس هديها سيسان بري على علينا مي مغليسان بريان على علين ولا دي واو بري هدا نوغنا روتو مانا دورنين واه وناغ سومالي روتو وهاي ما جيرتو ee waxa yeelaysan odaygaraayto aan isla soo rafaadnay Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua codkiisna nasiya annaga dawladda saan ku jirnaa Kalonzo Musyoka na prime minister wakanno qon barakallahu fiikum garabkiina allah galo haa mashmiwa kainan bunga aldaasi ko apa Mheshimiwa mtarajiwa rais wa tano wa nchi yetu tukufu la Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga makamu wake mama Martha Karua prime minister Mheshimiwa Kalonzo waheshimiwa na wananchi wa hapa Habaswein asalamu alaykum mara ya pili yetu leo ni jambo mbili tu moja nitasema kwa Kisomali Kenya ngwala tashtei warkaisin wax ka jira dad wili god kala ay orer kisumu irer kiambu wa usay maden wa boqol kiba lixdan anaka ma ka baqna garna kwas ma ka baqna garna wa erkaysin kenyan ku atashteen wujiga wa erkaysin raabasweyno waxa leena maqla talaanin kuleena halka ninki maanta indaa buhanin keenaa ya wilbaro adduun kana diyaarada ee markaba lagu socdo hatta geeli indaqayn xushmo maqaba wilbaro anaka marabna waxaan rabnaa inaan hore u socono wadankeenu u hormara kenyan kala aan ka daba tagna taasna waxa la weeli karaa dawladda soo socota inaan ku jirno marka waxaan leenaa inaad aadiin Raila the fifth Raila the fifth da Raila the fifth Raila the fifth serkali azimio serkali ya Habaswein serkali ya wajia serkali ya wafugaji serkali ya wakenya serkali ya waislamu asanteni sana karibu Haya sasa wale wageni ambao wamekuja pia wapi Peter Kenneth tuko hapa na mheshimiwa PK Pomo de dalgale que fumano Asoro le vito le que fumano Ora toiria ne ongere uniete ige idara more anore unde Habaswein oye hivi Habaswein yote amujaleta watu kutoka nje Habaswein oye basi nione jeshi ya baba hapa nione wale watapatia baba kura niseme mawili matatu junetu ni ruhusu wewe nimesikia huko nyumbani nipatie dakika mbili tatu ya kwanza nimetembea hii wajiri yote kutoka jana tumeenda huko Bute tumeenda Tarbaj tumeenda Hadodo na wote wanasema baba na je nyinyi hapa Habaswein mko pande gani mko pande gani ya pili ile serikali ambayo itaimarisha usalama ni serikali ya baba na mama ile serikali itaimarisha mambo ya maji na barabara ni serikali ya baba na mama
ile serikali italeta bei ya vyakula chini, unga na mafuta, ni serikali ya baba na mama. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niwaeleze hivi, mimi nasikia hapa kidogo kuna watu wa upinzani pande ile ingine. Ule jamaa wa chama cha udaku. Mnajua udaku? Huyo jamaa ni master of double speak. Tuko pamoja? Anasema hivi, anasema vile. 2013 alisema serikali italeta bei ya chakula chini. Tena leo anaongea hivyo na bei imeenda wapi? Miaka 9 amekuwa kwa serikali, ni nini hajafanya ambaye atafanya? Ni nini anafanya ambaye atafanya? Kama hajafanya miaka 9, hata kwa exam, kwa mtihani, ukifanya na unapata fail, mwaka ya 10 huwezi kuwa pass. Kweli si kweli? Nimalizie niwaeleze hivi. Ya, nataka kuwamalizia niwaeleze hivi. Ukienda Pwani, iko ngome ya baba na mama. Ukienda Mandera, uende Garissa, na pande hiyo yote ya Wajir mpaka hapa iko ndani ni ngome ya baba na mama. Nairobi namna hiyo. Kikuyuni namna hiyo. Ukambani namna hiyo. Nyanza namna hiyo. Western namna hiyo. Kura za UDA ziko wapi? Kura za UDA ziko wapi? Wale jamaa wakipata 30% Mungu yao iko nayo. Lakini kura ya baba ni 70%. Tarehe 9 watu ya Habaswein. Mimi nataka kuwasihi. Na niwasihi kwa heshima. Kura zote zenu na mtokee mundu kwa mundu. Mtu kwa mu? Mupatie chama ya Azimio kutoka juu, mumpatie Raila, Amolo, Odinga. Tuko pamoja? Raila! Mungu awabariki. Haya, kwa sababu ya muda tena, nataka kualika ndugu Francis Atuoli. Si umesikia Francis Atuoli? Francis Atuoli. Atuoli iko hapa. Tuko kwa wajomba wa Junet. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi, mnajua mimi sio mwanasiasa. Kazi yangu ni kuwawakilisha watoto wenu wanaofanya kazi katika Kenya, si ndio? Mimi ni mtetezi wa vyama vya wafanyika. Na mimi sio mwanasiasa. Na ni lazima jukumu langu na wenzangu katika vyama vya wafanyikazi. Ni lazima tujue ni nani anaweza kuchukua serikali atengeneza ajira kwa watoto wa Kenya wanaotoka katika shule na wale ambao wamehitimu kazi zingine. Sina mna hivyo. Mimi mwaka wa 2014 niliambia wa Kenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president. Sababu yake ni kwa nini? Mtu akiwa deputy president na anachukua simu anapigia mtu mdogo katika department ya procurement kwa wizara yoyote ama shirika la serikali, anamwambia hii tender ni lazima umpe bwana fulani. Hii shamba kwenda angalia, kama haina mtu andika jina la bwana fulani. Hii hoteli imejengwa mpya na muhindi, kama huniuzii basi mimi nitachukua na nguvu. Hii shamba iko pale fulani, kama hunipi nitachukua na nguvu. Na mimi nikasema ukiwa mlavi na mlavio na vitu vya wananchi, Mungu, Mwenyezi Mungu yule sisi tunaomba, tunaabudu. Naenda msikitini, wa Kristo anaenda kanisani kuomba. Hawezi kupa nafasi ya kuwa kiongozi wa inji. Na nikasema yeye hata kuwa president. Na kama ingelifuatwa sawa sawa, nilisema hivyo. Yeye hangelikuwa kwenye sanduku la kura. Kwa ajili hoteli yake inasimama kwenye shamba la serikali.
Na nyinyi nimemuonya mara nyingi wale wanaoniona. Nataka akikuja hapa mnampigia makofi ama watu yake wamesimama hapa wanamdanganya mtawapa kura. Ukimpa kura wewe ni mshanzi sana. Chanzi sana. Sasa kwa kumalizia, nataka kualika hapa juu ndugu yangu Abdinur Umar, huyu rafiki yangu ni mtu wa hapa Habaswein, na yeye ako katika council ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Sasa nataka wasalimie dakika moja tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rer Habaswein wad fi antin somaha wala wada fi anyahay. Aniga waxaan la hadlayaa Soomaali oo dhan, Northeastern oo dhan, xagga sara Azimio waan inkugu jirnaa ha la soo doorta Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua. Mimi na Junet tunawakilisha nyinyi fuli huko juu, si kama upande hiyo ingine. Kwa ajili ya wakati, tutaongea wakati mwingine, wacha tukaribisha mheshimiwa. Na tafadhali tumpigia kura kwa wingi ikifika siku ya kura. Asanteni. Aya, mwisho kwa kumalizia, nataka grandfather yangu akuje hapa, babu yangu. Baba ya mama yangu aje wasalimie dakika moja. Anaitwa Mzee Fara. Wasalimie. Babu yangu pia wasalimie. Chamba, chamba sana. Habari yenu? Sisi tunataka tukaribisha leo hiyo mbuza yetu Raila Amolo Odinga. Mzee, sisi tunatarajia ni kuja hapa takuwa tuka pamoja taisi maka hii. Karibu sana. Karibu sana, mimi naishi hapa, naitwa Fara, nyumba na hii. Mzee karibu, tukaribisha. Asante sana, haya Habaswein oye! Habaswein oye! Sasa kabla sijaalika wakubwa, nataka kusema moja peke yake. Jambo la kwanza, mheshimiwa rais mtarajiwa, hii boda ya Kenya na Somalia lazima ifunguliwe. Lazima watu wafanye biashara na kila mtu apate nafasi, na serikali ifanye kazi yake, lakini biashara iendelee kati ya Wakenya na Wasomali. Si namna hiyo? Hakuna haja ya kufunga kwa sababu haisaidii. Lazima ifunguliwe, na kama haitafunguliwa sasa hivi tarehe 9 ikiisha, lazima rais ijao lazima afungue. Jambo la pili, kama tutafanya boundary review in 2024 Mungu akikubali, lazima constituency ya Wajia South lazima igauliwe mara mbili. Lazima wapate constituency nyingine, kwa sababu idadi ya watu hapa ni wengi na pia ardhi ni kubwa. Wanahitaji watu ambaye wapate nafasi nzuri ya wakilishaji katika bunge ya taifa. Hao wamehangaika ya kutosha. Hata wakati hii ingine walikuwa nafanya BBI, ilikuwa inafaa igauliwe mara mbili, lakini wengine walipinga. Lakini serikali yetu ikiingia, Mungu akikubali, ya baba Raila Amolo Odinga na mama Martha Karua, itahakikisha ya kwamba watu ya Wajia South kama watafanya boundary review wamepata constituency jingine. Sawa sawa hiyo? Sio ni sawa? Ya mwisho nataka kusema hivi, baba, hawa watu watakupigia kura, niko na hakika. Lakini yule mtu ambaye atabadilisha maisha yenu, ambaye ataboresha elimu, atalete maji safi, atalete afya bora, sio yule mwingine, lakini ni baba Raila Amolo Odinga. Baba amesema ataboresha afya, amelete kitu ambaye inaitwa baba care. Mmesikia baba care? Semeni baba care. Wale wengine wamelete kitu inaitwa wizi care. Sasa mnataka baba care ama mnataka wizi care? Mnataka baba care ama wizi care? Mnataka baba care ama wizi care? Kama mnataka maisha ya watu ya Northern Kenya ibadilike, suluhisho ni moja peke yake. Suluhisho ni kuchagua Raila Amolo Odinga na Martha Wangare Karua. Si namna hiyo? Wangapi wanapiga baba kura? Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika
party leader wa Wiper, waziri mkuu ujao, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka yuko hapa, waje wasalimie. Watu wa Habaswein, wajia kusini, wajia kwa jumla. Hamjambo, asalamu alaikum. Unajua kutoka Habaswein, kwenda nyumbani Seikuru ni karibu. Hata nikichungulia hapa kuna Wakamba. Wakamba inueni mikono. You can't believe it. Ni wengi, niliona hao watatu nikatambua wale. Akamba mwaseo, mwaseo ingi, basi leo tumekuja bila wasiwasi na haraka. Kama vile wengine Fatuma Gedi ametujulisha, walisimama ndaka 20, toka haraka. Sisi hatuna haraka, tukitoka hapa tunaenda tu Garisha, tutaenda mpaka Dadaab, na yale maneno kijana yetu amezungumza, katibu mkuu wa Azimio la Umoja One Kenya, anaitwa nani? Anaitwa Junet Mohamed. Na kweli Junet, wewe umepata maarifa yote kutoka hapa. You know, matano uncles are very important. Baraka zote amezitoa hapa. Junet amesaidia Kenya hii alipokuwa, and I think he still is, kiranja mkuu wa chama cha ODM kwa bunge, ambako sasa hivi hata Wiper tuko mlengo huo, ulikuwa wanasa, lakini wenzetu wengine walinaswa. Wakaenda. Yeye amejaribu sana, and I want to congratulate my brother Raila Odinga, kwa sababu anajua kupima viongozi. Huyu kijana amesaidia Kenya hii. Tumpigie makofi sana. Kama mama yake anatoka hapa. Unaona mzee ameongea. Mzee matano ango akuongea kwa sababu ya furaha ndani ya roho. Kwa hivyo mimi nataka niseme kutoka Habaswein leo. Maji ya mto wa Sonyiro. Juzi tulikuwa huko upande wa Kajiado na Narok. Tukaona Wasonyiro. Wasonyiro inapitia Isiolo. Wasonyiro ikifika Habaswein inaingia chini. Inaenda inatokea Somalia na kuingia kwa bara Hindi. Hii ni baraka kubwa ya watu wa Kenya na sawa watu wa Wajia. Maji yaliyoko chini inaweza ikaibuka na ikasaidia hata kwa kilimo kwa njia kubwa zaidi. Na mimi nilitangaza jana tukiwa Mandera, sababu sasa tuko na serikali yenye urafiki Mogadishu. Na hata Rais Uhuru juzi akaenda huko akiapishwa rais mpya wa Somalia. Mimi nimekuwa nikishughulikia swala la Somalia tangu nilipokuwa waziri wa mambo ya nje. Na mimi nikasema Wakamba upande ule wanaitwa Digli Mirifli. Kule kuna Hawie na Darot. Na kwa sababu ya hiyo subclan wameleta shida tangu wakati wa kung'olewa mamlakani Siad Barre, ambaye aling'olewa kwa mguu akapitia Nairobi akaenda akakufa nje ya Nigeria. Bila Somalia kuwa na amani, ni lazima sisi kama wananchi wa Kenya tujue hatuwezi kuwa na amani ya kutosha. Lakini sasa naona kuna uwezekano ni kwa sababu ya uongozi mpya kule. Majeshi yetu amekuwa huko miaka yote hiyo. Imefika wakati, in my view, tuanze kufanya positive little steps. Na step moja ni kufungua mpaka vile Junet amesema. Tukifungua mpaka, hata bei ya I'm gonna go.
I'm